wasanii mbalimbali wamepata nafasi ya kuweza kujitokeza katika kumuaga aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu katika msiba ambao umeweza kutokea. Maana taarifa kamili ziliweza kutolewa na watu mbalimbali walipata nafasi ya kuweza kuandika kupitia mitandao yao ya kijamii kuelezea ni kwa namna gani basi wameweza kuguswa na taarifa hizi za msiba, akiwemo vile vile waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Yeye aliandika kwamba natoa pole kwa familia, marafiki na watumishi wa Wasafi Media Group kwa kuondokewa ndugu yetu Hadija Shaibu Dida. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Haya ni maneno ambayo yaliweza kuandikwa na waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Wasanii wengine mbalimbali ambao waliweza kufika katika msiba wa Dida Shaibu ni pamoja na Manara. Huyu yeye ni mkurugenzi wa Manara TV, Haji Manara, lakini vile vile alifika kuweza kumuaga pamoja na kufanya maombolezo na ndugu jamaa na marafiki wa karibu na Dida vile vile. Lakini wako watu mbalimbali ambao walipata nafasi hiyo ya kuweza kufika katika msiba wa aliyekuwa mtangazaji Juma Lokole na wasanii wengine mbalimbali. Sasa leo watu wameweza kujitokeza, imekuwa ni vilio na majonzi vimetawala, waombolezaji wakishiriki katika tukio hili, lakini wengine wakipata hiyo fursa basi ya kuweza kujitokeza kumuaga mpendwa wao Dida katika makaburi ya Kisutu. Tumeona familia nzima pia ya Clouds FM imepata nafasi ya kuweza kufika mpaka kumuona pia George Ambangile na watangazaji wengine wa kipindi cha Sport Arena kiongozwa na George. Vile vile imepata nafasi pia kumuona mtu kama Liza, mwandaji wa muziki huyo hapa, akiwa katika makaburi ya Kisutu na watu mbali mbali. Lakini mbali na hiyo, vile vile wasanii wengine ambao walikuwa wameshafika katika maeneo ya Sumbawanga kwa ajili ya Wasafi Festival. Tunafahamu kwamba Wasafi Festival ilikuwa inatarajiwa kufanyika hivi karibuni, lakini wasanii wamefanya dua maalum ya kuweza kumwombea Dida Sumbawanga huko muda sio mrefu sana uliweza kupita. Wameweza kuungana kwa pamoja huko Sumbawanga, wasanii wa Wasafi Festival bana, wameungana watu kama kina Wozu, lakini nimepata nafasi ya kumuona pia mtu kama G Warawara G Nako, naye ametokeza Sumbawanga akiwa ameungana na wasanii wote wa Wasafi Festival pamoja na mashehe kuweza kufanya dua maalum ya kumwombea aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Hadija Shaibu ambaye amefariki siku ya jana Oktoba 4, 2024. Lakini mbali na hilo, wako watu mbalimbali ambao waliweza kuguswa na msiba huu. Wako watu mbalimbali mashuhuri kabisa ambao waliweza kuguswa tu na msiba huu mara baada ya kuweza kutangazwa kuhusiana na msiba huu. Mara baada ya kuweza kutangazwa kwa msiba huu, wako wasanii mbalimbali ambao waliweza kuguswa na suala hili. Wasanii wameweza kuandika mengi ya moyoni, lakini vile vile watu mbalimbali wameweza kuandika vile ambavyo wameumizwa na msiba huu, jinsi ambavyo umeweza kutokea. Hivyo na watu mashuhuri wameweza kuonyesha kuumizwa sana na kuondoka kwa mtangazaji huyu nguli ambaye ameweza kufanya mambo mengi sana katika tasnia ya burudani katika upande wa taarab na vipindi kama hivyo. Sasa ni faraja kubwa sana kwa wanafamilia wa Clouds Media mara baada ya kuweza kupata taarifa ya pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na wameandika kwa niaba ya familia na mpendo wetu Dida siku ya leo tukiwa tunaomboleza kupokea simu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ya kututia moyo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, kwetu ni faraja sana.
Asema hakika Mheshimiwa Rais ameonyesha upendo wa hali ya juu na sio tu kwa Wasafi Media, familia na marafiki wa Dira, bali kwa tasnia nzima ya habari ambayo leo ina majonzi makubwa kufuatia kupoteza mmoja kati ya watangazaji hodari nchini. Tumepokea salamu hizi ambazo zimetupa nguvu mpya, na kwa niaba ya kila aliyeguswa na msiba huu mzito tunasema asante sana. Sasa ni maneno ambayo Wasafi wameweza kuyaandika bana kupitia ukurasa wao wa Instagram. Vipo nikiangalia comments nyingi zimesema may her rest in peace, DDD. Huyu anasema mheshimiwa ametoa pole, ni jambo la faraja. Mama anasema tunakushukuru kukuwa na sisi katika matatizo. Mwingine ameandika hapa rais ametutia moyo katika hili pia. Okay, wengine wengi wameonyesha kuguswa. Huyu ni kutoka Uganda, anasema amepokea rambirambi ama anatoa rambirambi zake huyu kutokea huko pia. Anasema hata ukitoa pole mama, Dida ameshaondoka, tunamshukuru tu. Kwa poleni sana, kwa hakika dunia mapito inauma sana kutuacha dada yetu, tulikuwa tunatamani sana endelee kuwepo duniani, ila Mungu alipingiki ameamua Dida. Muna anasema Steve huyu hapa, sauti ya Dida ilikuwa balaa kwenye radio. Okay, so watu mbalimbali basi wameweza kutoa salamu zao za pole, lakini vile vile tunaona watu wengi wamepata nafasi ya kuweza kujitokeza katika msiba huu mzito. Sasa msanii Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amepata machungu sana kupitia kifo cha aliyekuwa mtangazaji wake katika kipindi cha Mashamsham katika redio yake. Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweka baadhi ya video clip akiwa na Dida akiwa na Dida Shaibu, ameweka video clip akiwa pamoja na Dida wakiwa katika hafla tofauti tofauti, na kuweza kuandika emoji ile ile ya kulia, lakini vile vile love kama tatu hivi, na kambatanisha na wimbo wa Zebron Singers unaojulikana kama imeniuma sana. Huu ni wimbo wa Zebron Singers ambao unajaribu kuzungumzia ni kwa namna gani basi unaweza kuumia sana kuondokewa na mpendwa wako ikiwa tayari ulishapanga naye mambo kadha wa kadha. Sasa Diamond Platnumz ndio ambao ameutumia huu wimbo kuweza kuonyesha hisia zake na kwa namna gani ambavyo ameweza kuguswa basi na hizi taarifa za msiba wa aliyekuwa mtangazaji wake kutoka katika redio yake ya Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. Hakika imekuwa ni pigo kubwa sana kwa tasnia nzima ya burudani, lakini vile vile kwa watangazaji ambao wako naye wanafanya naye kipindi, mtu kama Idris Babu Idris, lakini vile vile Juma Lokole na timu nzima ya Wasafi Media ambayo imepata pigo kubwa sana kuweza kuondokewa na kiungo huyo hapa, mchezeshaji kabisa katika safu nzima ya watangazaji wa Wasafi FM. Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina la Bwana liendelee kuhimidiwa. Hivyo ndivyo ambavyo tunasema, ikiwa leo tumeweza kumpoteza mwana tasnia nguli kabisa wa Radio Tanzania, anaitwa Dida Shaibu. Sasa mina kuacha bana kuweza kupata update nyingine tofauti tofauti kupitia channel yetu, kuweza kufahamu mambo kadha kadha ambayo yanaendelea kujiri kupitia channel yetu, tutakuwa tunakusogezea ili uweze kuyafahamu zaidi